Nipatie namba. Nipatie namba. Hata nilikuwa live yako nikaona venye una kwangu umenini kati yako nikushinda ukiniingilia hapa. Sasa unanichapia nimekosea nini? Tuuze manguo kama mimi 200 at least. Sasa unanichapia nimekosea nini? Nimekosea nini madam? Mimi nataka nikusaidie. Nimekuja nimekuomba namba kaninyima. Unakuja kuniharibia jina hii Nairobi yote. Nataka kuuma hizo vidole zako. Una nani kichwa hii? Manuela hata uwezi afford kusia kwenda kukunyoa. Na kazi yako nikushinda hapo kiniingilia. Sasa una Madam, basi pole, nisame. Nimekukosea sana lakini chukua basi maua. Lakini tu umenipiga sana. Sasa basi ufocus, utakubali kufocus ama? Mimi natrai kuwa nini mzuri kwako. Na mbona basi unanipiga pigo ovyo ovyo? Mbona unanipiga? Si atilisi uone ufocus, wacha kushinda kuniambia mimi ni focus. Si afadhali wewe ufocus. Sawa, acha nikuache. Wewe uone ufocus, usifocus ni maisha yako. Ya mikono. Mimi si alika yako dispe. Pole. Si alika yako. Mapua. Na leo umevuta nini? Navuta nini? Leo umevuta kinguai. Sio wewe. Kwanza kuna besi yako aliniambia navuta bangi. Kukugonga wewe. Pole. Wow. Ni pia na hii Nairobi yote umeniharibia. Pole. Kila mahali nikipita. Pole. Zako. Wewe. I don't. I wonder. Like I'm going to lose a lot of people.